Awali hapakuwa na uchungu kiasi hicho. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anazidisha uchungu katika kuzaa watoto. Kwa sababu ya nini? Ya kukaidi maagizo ya Mungu. Na wanasayansi wa tiba wanatuambia ya kwamba uchungu wa kuzaa ambao mwanamke anaupitia katika kuzaa mtoto, hasa unapofika sasa kile kilele cha kuweza kusukuma mtoto, uchungu ule, maumivu yale ni mara 16 ya maumivu yoyote makali unaweza ukayajua. Halo? Tuheshimuni wanawake jamani. Yaani iko hivi. Fikiria maumivu yoyote makali unayoyajua. Umeangukiwa na mti, umevunjika mfupa kwenye paja. Unajaribu kujikokota kwenda hospitali ukapate huduma ya kwanza, mfupa umevunjika. Bado wanasayansi wanakuambia hayo maumivu si kitu mbele ya maumivu ya nini, ya uchungu wa kuzaa mtoto. Hayo maumivu ya uchungu ni mara 16 ya maumivu yoyote makali unayoyajua. Mungu akazidisha uchungu. Shujaa 7 inuliwe. Mwanzo 3:17 tunaendelea kuona hasara ya kukaidi maagizo ya Mungu. Mwanzo 3:17 Mungu anasema ardhi inalaaniwa kwa ajili ya Adamu. Kwa hiyo ardhi ikalaaniwa. Tunaishi kwenye ardhi iliyolaaniwa. Hii ni hasara kubwa, ni maumivu makubwa. Kumbe hapo awali ardhi ilikuwa ni ardhi iliyobarikiwa. Lakini kwa sababu ya mtu kukaidi maagizo ya Mungu, ardhi ikawa imelaaniwa. Na Adam akapewa kula mazao ya ardhi kwa uchungu siku zote.